Cheki bwana, mimi napenda biashara kuisha. Acha kunipotezea masaa bwana. Nakuaje? Nakuaje? Sasa ushafika? Kabisa kabisa. Rada mali ndio hiyo basi haraka haraka chap chap. Spini. Kuna ngapi hapo? Hayutachukua punch. Wewe acha kwani tu tunaza. Punch aje nimeacha punch kwa bra hiyo anachofanya. Chwani basi. Chwani gani? Ah so sita basi. Hata do. Ndio utakuja baadaye uka. Haina chaja utakuja do baadaye uka mnachaja. Cheki. Extension. Extension ni. In wireless. Si wireless. Sindo hii nini? Bu. Unashikanisha, unashikanisha. Ah, hii hezi, hii sidai, hii sidai. Awe chukua hii, ndandanda na hii. Hii masa ingine. Ama hii ndakupea chwani basi. Check you, eh. Ndakupea chwani. Nika mjoni nukuna do yangu. Saa, 70. 70 basi. Wesu, unasiko jaba? A few moments later. Ah mkuu inakuaje usikia dido yako ndo nikaenda kutolea hiyo. Ah acha kunigotea hiyo bwana. Nini wewe tu. Ah, acha ufala, acha ufala. Dada, acha ufala bwana. Alafu asindo nilikuwa naenda kutolea dido yako hivyo bwana nikujenge. Mr. Dido, Dido, Dido. Dido. Nipatie lapi, nipatie lapi. Alafu hiyo. Bwana usielewa man. Kwani dada nipatie lapi bwana. Ana story refu bwana. Hebu nipeleke na dada. Lapi iko wapi? Lapi wala inaelekea Western. Si ati nini. Ndapandi api gari. Gari za wesa ni country. Kwa unataka kwenda country bus ni. Itabidi bana. Ningori bana. Walai. Ngori bana. Ah, iza jo na kini. Acha kunini bana. Ah, iza. Acha kuniguza. Acha kuniguza. Sindo sikia. Nimesari. Mwanche kio lapi bana. Osi cheke. Siyezi cheke. Osi cheke. Siyezi. Okay. Wesu unajua misi kwa ngi msembaya. Najua. Sinajua. Najua.